uwezo wake uwe juu ya maisha yako. Na unahitaji kuelewa hivi, itafanyika wewe kuanguka uwanjani na kuanza kusukuma mipaka yako. Nehemia alipopata favor, vijana wakainuka, wakasema idea hiyo nzuri, tunakusupport. Wakaleta support zao. Materials za ujenzi zikaletwa hapo, sijui walizitoa wapi. Zinakuja zinamiminika, wanaanza kujenga ukuta. Biblia inasema ya kwamba ukuta umepo ulipoanza kuinuka, wahiwivu wakasimama. Unajua, ndio hiyo unasema hivi, ukiona watu wakikuchukia sana, usicomplain, anza kushangilia. Ukiona watu wakikusengenya sana, usianze kuwaona wabaya, furahia. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna kitu kimeonekana. Na hiyo kitu kimeonekana kwako ndio imenafanya wanakuwa na wivu. Wanasema kwa nini sisi hatujapata hii? Kwa nini sisi hatutapewa hii? Kwa nini yule anapewa hii? Wache tuisambaratishe. Wakati hiyo wao wameshaona, inawezekana wewe hujaona. Wewe unapigana nao hapa, wananipiga vita. Hawana uwezo wa kukupiga vita. Nani atakupiga vita usasurvive? Wakati uko na Mungu mzima maishani mwako, nani atakupiga vita survive? Je, umeshawahi kufika kiwango cha kumwamini Mungu ya kwamba hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke plus shetani wanaweza kukupiga vita na wafaulu? Sio kwa sababu ya nguvu zako, sio kwa sababu ya ushujaa wako, sio kwa sababu wewe ni muombaji sana. Ni kwa sababu yule aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana anaishi ndani yako. Wewe ni makao yake. Wewe umembeba. Unatembea naye popote uendapo. Nani atakuja aondoe mwenye nguvu kama Mungu aliyeumba mbingu na nchi, abomoe hekalu yake? Sijui wewe hujafikiria vitu hivyo. Sasa ngoja ufikiria Mungu kivingine. Ninataka nikupe upeo mwingine ya kujenga imani yako. Na uelewe ya kwamba baraka za Mungu sio hadithi. Baraka za Mungu ziko wapi? Unajua, miaka nyingi zilizopita mi huishi imani. Nakumbuka ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 2005. No, ilikuwa 2003 tunapokuwa Charter Hall. Tunapokuwa Charter Hall, tulikuwa tukiondoka Charter Hall ili tuende Madaraka. Kwa sababu kile kilitendeka Charter Hall, kwa wale walikuwepo wanajua ya kwamba hall ilishika moto. Hall ilishika moto. Si unajua tu Nairobi, Kenya jinsi iko. Hiyo ni historia ya wanasiasa, sitaki kuingia huko kwa sababu sitaki Land Rover zianze kunitafuta sahihi. Lakini kile kilitendeka na kilitendeka, moto ilipitishwa ndani ya Charter Hall. Na siwezi kuiongelea kwa sababu sina proof. Hiyo ndio tulisikia kwa ruma na kwa gossip kona. So mimi sitaki kuingia huko kwa sababu hainihusu. Anyway, hall ikachomeka. Vitu vyote tuliwekesha ndani kwa sababu hall ilichomeka ilikuwa ni Monday fulani. Tumemaliza ibada on Sunday, tumeacha viti hapo na sound yetu ilikuwa hapo, tukifikiria ya kwamba on Monday tunaenda lunch hour. Alafu ilipofika tu saa 4, hata mimi sikuwa na habari, wakanipigia simu. Mshirika mmoja kanipigia simu, ako Dubai saa hii, Sali akanipigia simu akasema, "Pasta, unaangalia TV?" Nikasema, "TV siangalia, asubuhi hii niangalie TV ya nini?" Anasema, "Fungua Nation TV." Nikafungua hivi, Charter Hall, moshi nawaka. Nikajua tu ya kwamba kila kitu tuliegeza hapo kimeenda. Na hivyo ndio Charter Hall ilichomeka.
Alafu next Sunday tukaenda 68. Alafu tulipoenda 68, tulipofika hapo nafikiri nilisema neno moja. Nikasema ya kwamba hii ndio safari tunaenda ya mwisho. Maliza safari hii, mambo ya kutangatanga imekwisha. Alafu wengine walikuwa hapo kaniangalia za huyu pastor anajitia moyo tu. Majikiti yake imeshachomeka kule. Anajaribu kujifariji. Na mpendwa, ilikuwa si rahisi. Mangaiko, muko hapa, munaenda hivi. Na unajua, tulikuwa tunahangaika si kwa sababu tulikosa uwezo ya kufanya hizo vitu. Tulikuwa tunahangaika kwa sababu tu ya watu wenye wivu. Wivu tu. Nasikiliza, mimi nikaelewa ya kwamba hawa watu wenye wivu wanataka kunivunja moyo. Na kama ningevunjika moyo, singeona kile niliona Kware. Kama ningevunjika moyo, singeona kile ningeona Rongai. Nafsi, mahef na mahef katika inchi hii wanakuja kwa Yesu. Singeona ile niliona baba dogo. For the first time kuanzia Biblia kusikia ya kwamba watu wanahitaji mahubiri. Unahubiri unasema mkutano umeisha, wanasema hapana, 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 endelea. Umeshasikia kusaidi kama hiyo? Umeshasikia wapi? Singeiona. Yaani ninahubiri, si watu tulikuwa baba dogo, wengine wa baba dogo wako hapa. Ninahubiri, nahubiri, namaliza kuhubiri, nasema usiku umeingia tuenda, hapana, endelea. Wavuta bangi wanaomba mahubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia umati unaopeana Yesu maisha yake. Singeona hiyo. Kama wakati huo ningekubaliana na